Yo, naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media. Kama kawaida kipindi changu Real Life Interview Street Challenge kama zangu tu. Kama unavyonicheki namna hii nilikuwa nimedungia swaga. Unaona? Yeah, this is my media, Upendo Records Media. Ndio media yako ambayo inazidi kutamba namna hii. Inazidi kuonesha namna gani utatamba ama ni utafight aje katika maisha. So nipata na mshua wangu hapa kwa natembea kwa barabara na fight ikabidi mimi nimuite kidogo niweze kuongea naye mawili matatu. Ah, mambo vipi? Fiti tu bro. Kwa saa? Kwa saa tu. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina mimi naitwa Shombe bro. Shombe nani? Shombe Ibrahim. Shombe Ibrahim. Yeah. Shombe, mimi nimekuona kuna fight na pikipiki hapa nduzi, sio? Yo. Nduzi yako ama? Ah, si nduzi yangu, ni ya mtu bro. Ya boss, sio? Ya boss. Sasa hivi vipi mapato, mnaelewanaje na mapato? Kama kawaida bro, tunaelewana kama kawaida mimi na bosi wangu, hatuna wasiwasi, hatuna ngori, tunapambana tu na maisha. Kweli, hii kazi umeanza lini? Hii kazi mimi nimeanza 2017. Hadi saa hii? Hadi saa hii. Ah, nikizani kuna chenye umesave ambacho saa hii. Must, hiyo ni must, kusave ni must. Sijaoa bro. Mbona sasa? Ndio nataka kuoa saa hii. Hivyo? Nafikiria saa hii. Okay, sasa ningependa kujua ni changamoto gani ambazo unapata katika kazi yako? Hii changamoto. Changamoto ni nyingi sana bro. Kuna changamoto ile ukikua kwa stage. Ndio. Wewe una habari karao wanakuja na kukamata bila makosa. Yaani changamoto ni nyingi sana. Unaweza kuwa unakaa kwa stage, leo yote hujabeba mtu, umetulia. Hiyo yote ni subra tu, ni changamoto tu, ni subra Mwenyezi Mungu. Yaani inatakana katika maisha. Unaona hii kama hivi mimi niko na hii nduthi na si yangu. Je, sasa ningekuwa na yangu, si ningefanikiwa zaidi? Kweli kweli. Sasa ningependa kujua, hakuna siku ushaigombana na bosi kisa hujampelekea pesa? Siku ambao nimegombana na bosi sijampelekea do. Iko. Iko Nikakuja shida. Hadi nikaambiwa niwekee pikipiki yangu. Mimi nikachukulia tu fresh tu, yani sikuchukulia ile kwa ubaya. Tukavurugana. Yeye mwenyewe tu tena akanipigia simu akanambia bro, weka mtu uchukue ndu, ingieka, ingie kazi. Hivi hebu ambia, ongea kitu cha maana pale kwenye kamera ambao watu wanatuochi pale. Waambie wa fight vipi? Yaani bro, katika maisha usiwa lose hope. Yeah. Katika maisha pambana. Yaani vovote uwezavo, Mungu tu atakujalia kenye unata. Na wewe utakosa kitu chochote katika maisha. Wewe pambana tu. Ni kuhustle tu bro. Mwanaume kupambana. Mwanaume ni kupambana. Kama ni mwanaume, usiwe tegemea cha mtu, wewe jitegemee wewe mwenyewe. Mimi naomba tu niwaambie hivyo. Na nimemaliza bro, sina kitu kingine kuongea. Imeisha Alafu uzidi kutuwatch, kupenda kwa media, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Asanteni. Oh mwanangu, fresh mwanangu. Gwara mwanangu.